Mungu mmoja, ili wachukue dakika chache waseme, alafu mimi nitafunga. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii nimwalike ndugu yangu Mheshimiwa Cyrus Jirongo aje mbele aseme kidogo, alafu nitaenda kwa yule mwingine. Asante. Amujambo. Muri moyo. Muri balamu. Asante. Ndolanga. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru, mmepata nafasi, mmekuja, tuko na nyinyi hapa. Jambo la kwanza, kwa sababu tunakimbia na muda, ni kwamba muko hapa kama delegates. Murudi nyumbani muhakikishe vijana wetu wote, wasichana wetu wote wameamushwa, wamechukua kura. Hii vita tunaenda si vita unapigana na njia nyingine. Hii ni vita unapigana ukitumia kura. Jambo la pili, nataka viongozi haswa wa Oka, haswa nyinyi wabunge, muelewe Oka inatafuta watu. Oka inataka kukua na iwe na kila Mkenya, na Oka inasimamia usawa ya kila Mkenya. Tusije tukasimama hapa tutuzi mtu ambaye tutaenda kumuomba kesho atusaidie. Hata huyo Raila anakura. Na kama tunataka atusaidie, msije hapa na kiburi na kuanza kumutusi. Kwa sababu kesho utaenda kwake umwambie njoo useme tosha. Hapo sasa. Mnanielewa? Mumbiranga. Jambo la pili, wale ndugu zetu hapa, kama mnatafuta umoja, vile vile ni viongozi, tuwaheshimu. Tusije hapa tuanze kuwatusi. Hao viongozi tuwapombeleze, sisi zote tuwe kitu kimoja. Ile kitu itatupa nguvu ni umoja. Sisi kama Oka tunataka kila Mkenya apate haki yake. Mkoa huu sisi ni 15% ya population ya taifa la Kenya. Lakini ukiangalia kwenye jeshi la Kenya, nyinyi hamuna 15% huko. Ukiangalia katika polisi, hamuna 15% huko. Ukiangalia kazi zote za serikali, hamuna 15% huko. Na hii mambo nasema ni mambo ya kikatiba. Sisi ni viongozi, tutatafuta mahali ya kukaa. Lakini haina maana kama mimi utapata ukubwa ya kula mimi na bibi yangu, na wewe mwananchi mtoto yako anaumia nyumbani kwa sababu anadhulumiwa, hapati haki yake. Tunaelewana? Kwa hivyo tukiketi chini kusema tunapanga serikali, tuhakikishe kama jamii ya Wakamba ni 10%, kila kitu katika taifa la Kenya wako na 10%. Mnaelewa? Kama jamii ya Wakikuyu ni 17%, tuhakikishe kila kitu katika serikali wana hiyo 17%. Tunaelewana? Sio wakubwa peke yake, tuna vijana huko nyumbani wanaumia. Tunajua uchumi imedhorora, na sisi Oka tunataka kila mtu apande gari, tuunde Kenya ambayo ni ya kila mtu. Tunaelewana? Muhulire. Muhulire. Jambo la mwisho, kwa sababu tunakimbia na saa. Sisi viongozi ndio tumekuwa tukigawana gawana hapa mkoa wa Western. Raia wamekuwa kitu kimoja siku hizi zote. Na tuwache hiyo mambo ya kusema fulani hawezi. Sisi hatujasaidia msaidia siku moja sisi wote, alafu tusema hawezi.
sisi zote atujasaitia Wetangula siku moja, alafu tuseme hawezi. Na unajua mimi nilifanya kazi na baba Moi, si ndio? Na mimi najua kijana yake ana uwezo. Nyinyi nyote mkisema kijana ya Moi anatosha, ataingia. Mkisema rafiki yetu Kalonzo, mtu ambaye anapenda amani, ataingia, ataingia. Kwa hivyo tusiwe watu wa kuenda huku na huku, hapana. Tuwe watu wa mapenzi, watu wa kukaribisha watu wengine, na tujue sisi kufika mbali lazima tuingize Wakenya wote katika boti hii ya Oka. Matusi kama viongozi muache. Wale viongozi wanatusiwa wako na wafasi huko kwao. Lazima tuende tuwapombeleze watusaidie. Mungu awabariki, asanteni. Haya, asante sana. Sasa sitaenda mbali, wacha nirudi kwa jirani wetu Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.